kama huku umechunwa. Ni gari ina sensi nyingi sana. Wameupgrade sana. Kumbuka ni 2021. Sijui unanielewa? Yaani ile gari ukikaa ndani ina limit ya watu. Ukizidisha uzito inakwambia kwenye dashboard kama sinyanyuki hapa. Hata ukiweka gear inakataa. Bro, mimi ndo nakwambia hivi vitu nimeenda mimi nimeoneshwa. Okay. Sijui unanielewa? Akiwapa watu lift, kama wewe umeingizwa kwenye lift, yani umepewa lift kuingia kwenye ile gari ya Diamond. Sijui unaelewa. Labda umeingia kwenye lift unajifanya unatabasamu unacheka lakini moyoni mwako unasikitika. Pale natoa alarm. Huyu mtu sio, haiko safe. Aristotle. Shusha. Okay. Sijui unaelewa. Shusha. Inatakiwa ushuke. Ukiwa na mkopo benki, mkopo umekulemea ukapewa lift kwenye ile gari ya Diamond ukiingia ndani, inamwambia huyu jamani hatari, shusha na mikopo ana mikopo, shusha huyu mtu. Lile gari lilivyo. Ni gari liko, yani lina sensi kubwa sana. Sijui unaelewa. Na ndio maana ukiwa haujala, ukiweka key, gears toki. Inakwambia kabisa una njia, nenda ule. Utaendeshaje na huko na njia, utasababisha ajali. Boda boda kisogelea ile gari, ina cry, inakwambia huko kwenye danger, take care. Utachunwa. Ni expensive car. Sijui unaelewa. Ni machache. Kwa mjini hamna, kwa hapa mjini hamna.